KTN News. Bado katika swala hili, homa ya vijana wa Jenzii inazidi kusambaa kote duniani. Wengi wakijipanga kunyakua nyadhifa za uongozi, huku wengine wakiwa uongozi ni tayari. Maandamano ya Jenzii nchini Kenya yalipata uungwaji mkono katika mataifa mengine, vijana wakipewa heko kwa kujitokeza kwao na kupinga sera ambazo wanasema ni za kunyanyasa. Nchini Uingereza, tayari vijana 10 wa Jenzii wamechaguliwa kuwa wabunge nchini humo. Clement Masombo anaarifu. Maandamano yaliyokuwa Kenya yaligonga vichwa vya habari kimataifa, vijana wa Gen Z na wale wa rika ya millennial walipojitokeza kushinikiza serikali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na baada ya msururu wa maandamano nchini, Rais William Ruto alisalimu amri na kufutilia mbali mswada huo ambao baadhi ya wabunge waliunga mkono wakisema ulikuwa kuleta fedha za maendeleo. Waliopinga walisema kuwa ulikuwa na mapendekezo ya kuongeza kodi kwa Wakenya ambao tayari wamefinyika zaidi. Kinyume na maandamano mengine ya awali, haya yaliongozwa na vijana bila wanasiasa kuingilia. Tofauti nyingine ilikuwa jinsi yalivyopangwa, huku vijana wakitumia mitandao na teknolojia kujipanga na kukabiliana na maaskari. Hata hivyo, cha ajabu ni jinsi vijana wa Kenya walivyomiminiwa sifa kwa ujasiri wao na baadhi ya watu maarufu barani na hata ulimwengu mzima. Siku chache baada ya maandamano Kenya, vijana nchini Nigeria walijitokeza wakisema wanalenga kufanya maandamano kama yalivyofanyika Kenya ya kupinga uongozi mbaya wa serikali yao. Maandamano hayo yanapangwa kuanza tarehe 1 Agosti hadi Agosti 10. Mwezi Februari mwaka huu, vijana nchini Senegal, ambako zaidi ya 60% ya watu nchini humo ni wa umri wa chini ya miaka 25, pia walijitokeza na kupinga pendekezo la kuchelewesha uchaguzi wa urais kutoka Februari hadi mwezi Disemba. Watu maarufu wakiwemo wasanii kutoka Tanzania, Uganda, Nigeria na hata Jamaika walitangaza peupe msimamo wao wa kuunga mkono shinikizo ya vijana nchini Kenya. Miongoni mwao ni Joboy wa Nigeria, Queen Ifrika wa Jamaika na mwanamuziki wa nyimbo za injili nchini Tanzania, Christina Shusho. Siku ya Jumamosi, msanii wa Jamaika Conscience alionekana akipeperusha bendera ya Kenya wakati wa hafla ya burudani nchini Ujerumani. Na kule Uingereza, vijana 10 wa rika ya Gen Z wamechaguliwa kama wabunge ambao watahudumu katika bunge la taifa hilo. Huenda huu ukawa mwamko mpya wa uongozi wa vijana. Clement Masombo, KTN News, County ya Nyeri. Aye, okay,